Bishri meisilamu Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema kwani kwenye mwaka ya jamaa ramoja wachana maaswi urudi kwa Mola. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa mustafana Muhammadin ibn Abdullah. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fama a'azama hadha ad-din wa ma ajmala. Ni dini iliyoje kwa uzuri wake, inapendeza sana dini yetu ya Kiislamu. Tukiwa katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, pana muhimu mkubwa sana kuweka kwanza kwa uwazi mambo muhimu yanayohusu hadha shahru al-fadhil, huu mwezi wenye fadhila nyingi, shahru Ramadhan. Aktharu nasi yakhtalifun, watu wengi wanatofautiana sana katika kufahamu hakika au uhakika katika kuandama kwa mwezi. Nini maana ya kuandama kwa mwezi kwa mujibu wa sheria? Yaqulullahu subhanahu wa ta'ala, yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal-hajj. Anasema kwamba wanakuuliza kuhusu miandamo, ahilla miandamo. Sema kuambia hawa wanakuuliza ya kwamba hiya mawaqitu lin-nasi, miandamo hiyo ni nyakati maalumu kwa ajili ya watu. Walhaji, na pia hiya ndiyo wakati wake kwa mujibu wa miandamo ya miezi ilivyo. Kwa hivyo muandamo wa mwezi ni miqat, ni wakati maalum. Wa hadha alwaqtu manutun bi ikhtilafi ahli albuldani, na wakati huu wa kuandama mwezi ni wakati ambao umefungamanishwa na kila watu na ile miji yao au nchi zao zilivyo. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakai shuhudia ule mwezi wa mwandamo basi nafunge. Walidhalika qala al-ulama bi anna al-hilala idha ru'iya fi baladin washtaharat ru'yatuhu wajaba ala jami'i man sami'a bi shuhrati hilalihi an yasumu. Wakasema maulama katika fatwa ya kwamba huu mwezi unapoandama, ikiwa mwezi Ramadhani mathalan umeandama, na wakashuhudia baadhi ya watu katika mji, na ukawa una mashuhuri au umekuwa mashuhuri kuandama kwake mwezi ule, basi ni lazima kwa watu wote wa mji wafunge kwa sababu ya kuwa mashuhuri ule mwandamo wa mwezi katika mji ule. Na ndio maana akasema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi, yani na wale watu ambao wapo katika miji ambao nyinyi mko au mji wa karibu ambayo miji hiyo inalingana katika mambo yanayohusu miandamo ya mwezi. Kwa hivyo watu wasidanganyike na kwamba lazima watu wafuate nchi fulani. Hiyo kauli ni kauli ya baadhi ya watu wasemao hayo, hali ya kuwa hayana dalili na ushahidi wowote katika Qur'ani tukufu wala sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bali maulama wakubwa katika maulama wa fatwa za Kiislamu wanatuambia kwamba kila watu au kila mji, kila nchi iwe na mwandamo wake kwa mujibu wa ile nchi ilivyo. Hata katika fatwa za Sheikh Muhammad bin Saleh ibn Uthaymeen al-Uthaymeen, alikuwa na shuhuri mkubwa sana katika maulama wa Hanbali, amesema hivyo katika fatwa. Ibn Baz katika fatwa vile vile, na maulama wengi, na hiyo ndio kauli ya jumhuri maulama kwamba watu wafuate mwandamo katika nchi yao. Kwa hivyo hakuna haja ya kuja sehemu nyingine mbali, bali tufuate mwandamo wa nchi. Hiyo ndiyo fatwa sahihi ya maulama na ndiyo sunna sahihi ilivyo. Na kuna hadithi pia Ibn Abbas katika hilo radhiyallahu ta'ala anhuma. Tuomba Allah mtukufu atujalie mwezi wetu huu wa mwandamo wa Ramadhani uwe ni mwezi wa khair na baraka, atujalie tupate nguvu ya kufanya ibada na toa katika mwezi huo. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.